Maundi Kenya yote imeweka kura mingi sana ya William Ruto. Sio ni heshima kubwa? Sisi tunamshukuru sana na timu yote ya Maundi Kenya. Sasa sisi watu hawezi pokoti. Tumejua sasa rais wetu ni William Ruto, governor wetu ni Kachapin, senator wetu ni Murugor. Sasa nini imepaki sasa? Sini kukamilisha Kalekem. Na kumbatia naibu wa rais mwenye amekuja mpaka Chapareri ya heshima.